na yuko hapo nyuma. Afu jamaa itakuwa ni mlevi kweli huyu. Haya, pale ambapo yanaingiaga mapenzi uoga yanavurugaga kila kitu jamani. Pale ambapo yanapoingia mapenzi, mapenzi yanapoingia mjomba, kila kitu uoga ni wrong yani. Aidha upende unapopendwa ama upende usipopendwa. Bala, na nakuonea huruma sana kama wewe ukapenda ambapo haupendwi. Oho. Lakini pia kuna kitu kingine lazima nikwambie, kwamba unaweza ukampenda mwanamke na yeye akakupenda, ila kuna